trio. Amka tuende darasa manzi. Cheza kama wewe. Cheza kama wewe. Cheza kama wewe. Wewe basi cheza kama wewe. Trio na basi. Mimi nakutiwa ni msanii mkuu. Oya check wiki mosh. Ndo waambie mwalimu on duty leo siamki. Leo siamki. Nitampe ile pesa yenye analipo nitampe 1k. Asikuwe na shida. Mwambie cheza kama yeye. Ndo mimi mwalimu wa Mau. Tutafanya korabo na yeye. Mimi ni trio mio. Trio mio. Trio mkurugenzi